kuzunguka maeneo yote kuhakikisha nakuwa salama. Na kama kuna mume wako amekimbia na unajua anajua hajafanya kosa, mwambie arudi. Waambie warudi. Jeshi la polisi halipo kumuonea mtu. Mmenielewa ndugu zangu? Jeshi la polisi halipo kumuonea mtu. Lakini zungumzie hili swala la mauaji, matukio mengi yanatokea mauaji. Ndugu zangu, mauaji mengi yanafanyika na jeshi hili limekuwa linafanikiwa kuwakamata watu. Kuwakamata waliofanya mauaji. Lakini juhudi kubwa inayotakiwa ni kuzuia haya mauaji. Na kuzuia mauaji, kwa mfano mtu na mke wake wako chumbani wamekorofishana, mume anaamua kumnyiga mume wake, mume anaamua kumnyiga mke wake, polisi unalaumiwa vipi kwenye hilo? Sio rahisi. Sisi kazi tukakuja kufanya pale ni kumkamata alifanya mauaji. Mauaji mengine yanafanyika kwa sababu mtu amelewa. Amelewa, amekunywa bia zake, amelewa na mke wake amempiga na muua. Unamlaumuje polisi? Kazi kubwa hapo ni swala la ukiukaji wa maadili. Nichukue nafasi hii kwa kweli kuomba viongozi wenzetu wa siasa, viongozi wa dini, kamati za ulinzi na usalama kuanzia kwenye mtaa, kwenye vijiji, tusaidiane. Kwa sababu ukiona mauaji mengi yanakuwa ni mengi yanatokea. Na wote tunawakamata, wengi tunawakamata kwenye haya mauaji. Matukio ya uhalifu, ni wahakikishie wa Tanzania wenzangu, hakuna tukio la kihalifu linaweza kufanyika nchi tusiweze kuwakamata wahusika. Na bahati nzuri raia wema wanatusaidia sana kutoa taarifa. Manake nini? Manake ndio hapa nasisitiza sana. Raia wema mtusaidie kutoa taarifa ya wale waliofanya mauaji hao watu sita. Sawa sawa jamani. Limetokea tukio la Mtwara, naomba nilizungumzie. Kuna maofisa na askari wa hovyo hovyo wamefanya tukio la hovyo hovyo. Mimi siwezi kulinda mtu wa hovyo hovyo. Hata kama ni askari, hata kama ni ofisa, hata kama ni askari na rangi gani. Ukifanya mambo ya hovyo hovyo, ukijiingiza kwenye ujambazi, ukijiingiza kwenye mambo ya rushwa, utashughulikiwa kama mhalifu.